ya kuna fala na jifilisilando. Wana jifanya tiendo, wanajua mambo pato. Unajua hii game ni dianza tukitambo. Kicheza nami, nchano mada tukirambo. Bombo clan! Kuchumini papako, na kama pato wamini enda uliza mamako. Ama tukuchapi Bombo clan! Kwa matako, wanabonga matopi, situkua uya bako. Kwa uwekji ya maiko, hii ni mashando. Kwa wapu, mbao kama boshi ya mbao. Kuna blue moon. Papi wine, leta wine bwana, leta wine. Leta wine. Hapa kuna gani? Oh, kamera iko wapi? Oi. Kuna Saint Anna. Yeye ndiye hapo. Leta rekodi hapo. Hey, Jackie, Jackie. Oh,
Naona mwongeze wacha kupe 2015 nageuza kila pande, nazakana kila mpee, kila mpee alikuwa yadi, kila mtu mwenye alikuwa yadi. Mulielika? Say something. 2013. Mapitalistic wanaona. Kwa kienda. Wee, hiyo tunarekodia mafuturistic. Nasikia mwriolika? Yes. Mafuturistic, wataona. DJ Mafu, of Bongo. Wee. Yeah.
Eki jen, wana jen, iye nakambika na maisha. Najakunywa kitu. Lakini maisha nachangamuka na mbaya. Jeff, wana nandikiwa we? Nandikiwa 2-5. Four. Ay,
Nika nieke Rihanna. Ile ngoma Rihanna nieke hii ngoma na hii beat. Bora ile kodi. Kodiza eh. Yes, what is it? Kya panini? Lale. DJ Wafu. DJ Wafu. DJ Wafu. Lale. Nini? Sasa tungekuwa na video camera. Walai tungekuwa na record hizi mamuna. Tufanye unafungua. Tufanye unaope. Leo. Habibi. Leo ni leo bana. Nasema ma video. This is fucking 2013. Fuck you. Fuck you, futuristic. Fuck you, future waste chicks. This is 2013. Aya, mtu wa 2014 na ataona hivi. Ah, 2030 something. Lakini ngoma tunaweza kuwa live 2030 something. So 2070 something will be alive, you fucking bitch. Look how we party hard. Fuck us. You know what I can't be, even though she ain't mine. I fuck out like a
That's DJ Slaban. Sam. Yeah. We were once alive.
Fuck you. Hey, two chains. Wambia, we were once alive. This is fast. We're talking to futuristic. Yeah, we were once alive, motherfuckers. We're talking to you, futuristic. Unichacha? Mzee anaweza toshia kwa screen kweli? Unichacha? Mzee hawezi toshia kwa screen. Niko na limpao. I'm sexy and I know it. Chapa Ilali. I'm